Haleluya, Bwana asifiwe. Twaro kanira muda nyoge, tumekuja tena pamoja kwa sababu ya kupewa kibali hiki na baba wetu, Mungu wetu yule apenda mioyo yetu sana na atufikiria mawazo mema. Nashukuru Bwana hata kwa sababu ya Facebook na mtandao wa Wendani kwa kunipa kibali kama hiki. Kufikia watu wengi, kunenea watu wengi na kuwatambulisha watu wengi neema ya Mungu vile inavyofanya kazi. Nashukuru Bwana kwa sababu hata jana alitupatia kibali ya kuwa katika mkutano wa nje na tukaweza kuwa na neema kuu sana mahali pale katika mwongozo wake. Kwa hivyo ninamshukuru sana yeye awezaye na atendaye mambo kama yale, na hakuna mtu anaweza fungilia. Kwa hivyo pia leo tena nashukuru Bwana nikisema, mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Usi wakati wa kuangalia wale wanakuchukia, usi wakati wa kuangalia wale wananena kuhusu mitambo yetu iko sawa. Ni wakati wa kuangalia mambo yale Bwana amekufanyia na mahali Mungu amekufikisha. Umetolewa mbali sana mpaka ukafika mahali uko. Na si hakuna mtu hata huyo unaona kama die shida ama tatizo katika maisha yako, nataka kukuambia sio shida na sio tatizo lolote, kwa sababu yeye, sio yeye, amekufanya ufike mahali umefika. Usiogope kamwe, huyo ni mwanadamu tu, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anakujali, Mungu anakupenda, Mungu anakufikiria mawazo mema. Hauna shida wewe, afadhali nikwambie, wewe hauna shida. Mungu anakupenda. Upendo wa Mungu uko pamoja nami na haki yake iko pamoja nami. Usijali, niko na kahoma kwa sababu ya kuhubiri nje na kuhubiri hata ndani. Siku ya jana mara moja nilikuwa na asubuhi masaa ya saa 7 na masaa ya jioni. Kwa hivyo kwa yangu ikastuka kidogo, lakini mstuko wake haujalishi sisi tuweze tukose kuendelea na kupenda. Na kupenda, na kupenda, na kupenda. Na kupenda sana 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 sana. Mwimbaji wa wimbo akasaidiwa na Roho wa Bwana, akaiba akasema ya kwamba Yesu niwe Ido, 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 yakwa Yesu niwe Ido, oiye Yesu niwe Ido, yakwa Yesu niwe Ido, yakwa. Matuko ine mone mamoyo wakwa mariango tora denu. Matuko ine mone mamoyo wakwa mariango tora denu. Wega natugi nendesio na gasi umanete kulewe. Wega natugi nendesio na gasi umanete kulewe. Geto miniene menyete, wanagira ido ine. Geto miniene menyete, wega atewewe ido. Anjesu newe ido, yakwa Jesu newe ido. Oie Jesu newe ido. Lusiko higi ninakuona pale, ubarikiwe sana. Tuweze kukakaribisha marafiki wetu mahali popote walipo, ndio tuweze kuendelea na neno la Bwana. Yesu niwe ido, yakwa Yesu niwe ido, yakwa. Matuko ine mothe mamoyo wakwa mariango tora dino. Matuko ine mothe mamoyo wakwa mariango tora dino.
Wega no tugi ne desionaga si humanite kuriwe. Wega no tugi ne desionaga si humanite kuriwe. Geto minieni menyete. Ate wewe ido. Geto minieni menyete. Wega wanagira ido ine. Jesu niwe ido, yakwa Jesu niwe ido, oye Jesu niwe ido, yakwa Jesu niwe ido, yakwa Jesu niwe ido. Bwana Yesu ndiye siri katika maisha yangu, na pasipo yeye siwezi mimi kujua wala kuelewa mapenzi ya Mungu ya. Yesu alikuja ndio niweze kumuelewa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Si kazi nyingine ilimfanya Kristo Yesu akaweza kuingia katika ulimwengu huu tuko ndani yake. Ni kwa sababu moja tu ya kunifanya mimi niweze kumtambua Baba wetu na Mungu wetu. Pasipo Kristo haiwezekani sisi tukaweza kumtambua yeye. Kristo ndiye njia. Kristo ndiye mjua baba yake. Bwana asifiwe. Yeye tu ndiye ameshamuona. Na yeye tu ndiye amesaka pamoja naye. Hakuna mwingine amefika huko. Only Christ. Kristo ndiye tu ameshafika huko. Bwana asifiwe. Wewe uko wapi? Wajua siri iliyo ndani ya Kristo. Neno la Bwana katika kitabu ya Luke 1 jana tuliweza kuliangalia na tukaona mtumishi wa Bwana Zakaria vile aliweza alikuwa anafanya kazi ya Mungu katika madhabahu yake kwa wakati huo. Walikuwa mapriest, walikuwa wamechaguliwa ma high priest, na walikuwa wanaingia kila mtu wakati wake. Kwa hivyo wakati ule Zakaria alikutwa na malaika, ulikuwa wakati wake wa kuingia katika mahali patakatifu, ndio akaweza kutengeneza nafasi ile alikuwa atengeneze. Na kabla hatujafika huko kwote, mnakumbuka yenyewe ya kwamba tuna our message inatoka katika kitabu ya, kwa hivyo unaweza fungua tukiendelea, inatoka katika kitabu ya Luke. Message yetu ile tulianza jana, leo ni part 2, inatoka katika kitabu ya Luke 1, tunasoma 12 to 15. Kwa hivyo tukiendelea tutaweza kuona mapenzi ya Bwana, na ndio tuweze nasi kujitambua, tuweze kujua maisha yetu tutaipeleka namna gani. Na mahali pale nataka kunena niseme ya kwamba our message ilikuwa ninaomba watu wa Mungu tuweze kutambua juu ya kuamini neno la Bwana, kuliamini, believe the word of God. Tunafaa kuliamini neno la Bwana, tunafaa kuelewa kwa nini neno la Bwana liliweza kuja katika maisha yetu. Kwa nini Bwana alitupa neno badala atupe kitu kingine chochote? Kwa nini alitutangulia na neno lake? Bwana asifiwe. Kwa nini hakutaka tukae tu na sheria? Kwa nini hakutaka tukae tu na Adam and Eve? Kwa nini hakutaka tukae na Musa na Abraham?
ikawa kuna mtu mwingine amegojeshwa, kuna mtu mwingine amewekwa katika mwanya ndio aje ashuhudie yale yote yamenenwa kutoka Genesis to Malachi. Na yule mtu siye mwingine ni Christ, our Messiah, yule ametutoa katika hali ya kujikuta katika hali ya mambo isiyo na msingi, yale yaliyotangulia. Tuko pamoja? Mambo yale yaliyotangulia yeye alikuja kui. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia katika Hebrews 10. Na tutaiangalia na wewe wakati huu tunaenda kuingia katika neno. Yes. Wakati huu tunaenda kuingia katika neno, tutaliangalia saa hii ndio tuone vile Mungu alikuwa kwa nini huyo aligojeshwa? Ni kazi gani alipokuja kufanya? Bwana asifiwe. Acha niandike kitu hapa. Nataka tuombe pamoja ili tuweze kuingia katika hiyo nafasi. Tuombe pamoja sisi wote. Nataka tuweze kuomba pamoja wote. Tukijua ya kwamba hatuna siri nyingine katika maisha yetu isipokuwa tu Christ. Acha tuombe. Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Mfalme wetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye ushindi wetu, wewe ndiye furaha yetu, na wewe ndiye umetutangulia. Pokea sifa, ni kwa sababu ya neno lako lile Bwana unataka tukaweze kulizungumzia asubuhi ya leo. Neno lako ni kuu, neno lako ni tamu, neno lako ni ndiye uzima, neno lako ni kifunguo ya kufanya sisi tukaweza kuelewa mapenzi yako. Tunakushukuru Bwana, ni kwa sababu wakati wowote Bwana tumepotoka katika neno lako, tunajikuta katika hali za kuteseka, hali za kulegea, hali za kushindwa katika maisha yetu. Mambo mengi inachipuka wakati wowote tumeondoka katika neno, na wakati ule hatutambui mapenzi yako katika neno. Lakini wakati tunapotambua Bwana, amani na furaha inakuwa imejaa ndani ya mioyo yetu. Tunashangilia uwezo wako Bwana, tunashangilia mapenzi yako Bwana. Wewe ni mfalme. Ninaombea watu hawa wote, wapendwa wangu na wapendwa wako, watoto wako Bwana. Ni kwa sababu Bwana ninajua ni wengi sana wako na tatizo pengine linaowatatiza. Na Mungu wangu hawajui waliweze yani waweze kulifanya namna gani ndio waweze kuondoka katika maisha yao. Jehova, wewe ndiye njia na wewe ndiye uzima na wewe ndiye uko na mamlaka ya kila aina. Na kwa sababu ile mamlaka umetupa Bwana, ninaomba huyu mtu ajue binu tu za kuomba. Na wakati atajua binu ya kuomba kupitia kuamini neno lako, mahali zake zote Bwana Jehova zile zitabadilika. Ori vashaka mayantarababuria. Ni asante, ni kwa sababu ulinifundisha mambo kama haya. Wakati ule nilikuwa nimelemewa, wakati ule nilikuwa nimesongwa, wakati ule maroho, manguvu, mauganga, maushawi, madevil worshipper wote walikuwa wamenisungukia. Tena watenzi wangu wasionipenda walikuwa wananitakia mabaya kila wakati. Wakati huo Bwana ukaninenea kupitia kitabu ya Ephesians, ukaniambia ya kwamba Ephesians 5, ukaniambia ya kwamba si wakati wa kupingana na walio na mwili na nyama ama na damu, ni wakati wa kupingana na maroho, maufarme, yani kila kitu ya powers, kingdoms, prosperities. Ukaniambia Bwana ni wakati wa kupingana nazo, ni kwa sababu hizo zinatumika kupitia watu. Watu wale hawajakaa kulingana na mapenzi yako, wanajiachilia kwa maroho ya kila aina ndio waweze kutuangamiza sisi.
Lakini Bwana Jehova Jire, from that time uliweza kunisaidia na nikaweza kusimama kwenye mwanya na nikaweza kufundisha wengine. Na sasa Bwana Jehova Jire, amani yako ikaingia ndani yetu mfalme, na uwezo wako na haki yako Bwana, nguvu zako, na tukaweza kujua ya kwamba sio sisi tuombao, ni Roho Mtakatifu atusaidiao ndani yetu, analia kwa kuungua ndani yetu mfalme, ndio sisi tukaweza kuona na kuelewa na kutambua mapenzi yako kila wakati. Nimewaombea watu hawa Bwana Jehova Jire, neema yako ikaweza kuwalinda. Wewe nguvu zako ziweze kuandamana pamoja nao mahali popote wanapoelekea. Kazi yoyote wanayofanya ile Bwana iliganao na mapenzi yako. Nimekataa roho wote Bwana wa kuwachanganyikia na kuwakomesha katika jina lako Yesu Kristo. Nimewafungua na maroho yote ya kutoka ugenini Bwana Jehova Jire, mambo yale yote inakuja kupigana na maisha yao, kupingana na watoto wao, kupingana na waume wao, kupingana na wake wao, kupingana na biashara zao, kupingana na fedha zao, kupingana na chochote kile Bwana Jehova Jire kina za Mungu wenu wako wapi. Nimewaombea Bwana Jehova Jire wokovu mpya ndani ya mioyo yao. Na niwewaombea Bwana Jehova Jire kufunguliwa katika hali yoyote ile inaoleta chukizo katika maisha yao. Vita yote katika familia na kupoteza kokote chochote kile wako nacho mikononi. Nimewaombea uzima na ufalme siweze kunena katika maisha yao. Asanti Bwana wangu na Mungu wangu. Hali yoyote ile ya magonjwa imewainukia ikainukia familia zao, watu wao, na marafiki wao, Bwana wangu na Mungu wangu, ninakomeza zote chini ya miguu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba wetu, roho mioyo yao Bwana, nimeomba uwezo na nguvu ikaweza kuinterpreti in the name of Jesus, waweze kutambua na kujua ya kwamba pasipo wewe haiwezekani waweze kujua jambo lolote kuhusu ulimwengu wa kiroho. Lakini wakati wowote wanapojiunganisha nawe katika neno lako Bwana Jehova Jire na katika mapenzi yako Bwana Mungu wangu, utawaongoza na utawafanya wakaweze kumiliki utajiri wote wa ulimwengu, wamiliki neema yote Bwana ile Kristo Yesu ulikuja nayo. Ninawaombea Bwana ushirika mwema pamoja na watu wao, na ninawaombea Bwana kibali mahali popote watakapo enenda Bwana, wakubalishe mfalme wa ajabu, wakaweze kukubalika, neema grace Bwana ikaweze kuwa pamoja nao. Asanti Bwana wangu na Mungu wangu, ni kwa sababu watu hawa hawataangamia. Biblia yako inaniambia ya kwamba katika kitabu ya Isaya hawata yani hakuna wakati mioyo yao itainama, na hata saa hii hawajainama. Nimewaombea Bwana Jehova Jire wasimame kulingana na vile wewe upendavyo. Asante Bwana wetu Kristo Yesu, asante mfalme wa ajabu, ni kwa sababu ya matendo yako makuu na matendo mema. Tukienda kusikia neno hili Bwana Jehova Jire, tuongoze Bwana Jehova Jire kila mmoja wetu moyo wake ukaweza kupokea neema iliyo na utukufu na nguvu na uwezo. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Neno la Bwana linasema ya kwamba tuingie katika neno katika kitabu ya Luka. Nilikuwa nimekuambia mapema kidogo ya kwamba tunaangalia neno katika kitabu ya Luka. Katika kitabu ya Luka. Katika kitabu ya Luka emwe. Tangulia jana na kuongea juu ya mtu anaitwa Zakaria. Tuitane, tukaribishane. Karibisha mwenzako. Karibisha watu wawili watatu, wapigie simu waambie wendani imeanza. Apostle Lydia ameingia katika wendani ndio aweze kutuletea our morning glory lili wakere wako. Pria Mwadhani tu atuhele. Katika ile nafasi, tunaasia mstari wa 12. 12. Kasema ya kwamba 12 to 15. And when Zakaria saw him, he was troubled. Nani aliona? Aliona malaika. Yes. And when Zakaria saw him,
he was trembled, and fear fell upon him. Zakaria alipomuona, alifadhaika, hofu ikamuingia. Yeah. Alikuwa patakatifu pa watakatifu. Alikuwa mahali patakatifu kulingana na tabanako. Na wakati alikuwa pale, tarajio lake alikuwa anatarajia kuna malaika anaweza mujia maishani mwake. Na mara moja, unajua malaika apigi hodi. Malaika akikuja hakuna hodi anapiga. Malaika akikuja anaweza pitia anywhere. Malaika anaweza pitia anywhere. Hata maishani mwako, malaika anaweza pitia anywhere. Adio anze akujulishe mapenzi ya Mungu. Kazi ya malaika ni kutujulisha mapenzi ya Mungu. Ni kupeleka ujumbe. Wakati huo Gabriel akashuka akamkuta mtumishi wa Bwana Zakaria. Biblia inatuambia kwamba ati Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamuingia. Bwana asifiwe. Na vile sisi tunataka malaika. Na vile sisi tunawakaribisha saa yote tukiomba. Na hawakuji. Na hawakuji. Number 13. But the angel said unto him, fear not, Zakaria, for thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. Nani alipeana jina la mtoto? Zakaria. Not Zakaria. The angel. Na kulikuwa na shida. Kwa sababu katika sama, mimi nitasema ukoo. Kwa wao hakuna mtu alikuwa anaitwa John. Na jina kama hilo halikuwa linaeleweka hata limetoka wapi. Lakini Mungu yeye ndiye alipeana lile jina, akalipatia the angel Gabriel aweze kumletea mtumishi wa Bwana Zakaria. Na wakati huo alikuja akamwambia kulingana na neno la Bwana. Zakaria alishika lile jina na akaliweka. Mtu wa Mungu, ni vyema na ni vizuri. Kwa sababu sisi wakati mwingi hatutokewi na malaika kulingana na zamani. Leo ni neno la Bwana linafundishwa, ni neno la Bwana tunajisomea. Ile kitu naweza kukwambia ni moja tu. Hata kama Zakaria aliogopa, hata kama fia iliingia ndani yake, hata kama alifadhaika, hofu ikamuingia, alishika jina la mtoto. Alishika yale malaika alipomletea. Hata kama alifanyika kuwa na doubt, hakukosa kuelewa vile malaika amesema. Nini kilileta doubt? Kwa sababu ya vile miaka ilikuwa imewasonga. Sababu ya miaka, kwa sababu ya uzee ule walikuwa nao. Ninajua na ninaelewa. Hata maishani mwako na maishani mwangu, kuna mambo tunaangalia. Na mambo yale tunaangalia yanafanya tukose kufikia the promise of God. Mambo yale tunatazama katika maisha yetu inatuzuilia kufikia the promise. Sababu tunaangalia, tunaona sasa kufika mahali tumefika haiwezekani, nijione katika nafasi hiyo, miaka yangu imekataa, watoto wangu wote wamekufa, wamegoja
kuteka magonjwa haina kinga. Yes. Bwana ameniacha. Bibi ameniacha. Na kuambia mtu wa Mungu, hakuna kitu kinaweza fungiria maisha, mapenzi ya Bwana ikose kutimia ati kwa sababu wewe ni mlemafu. Tunaona walemafu walio katika viti za serikali kubwa. Tunaona walemafu wako na biashara kubwa, Mungu amewapa kibali. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza simama kinyume na mapenzi ya Bwana katika maisha yako. Zakaria aliangalia uzee. Wacha tuangalie 13 and 14 tuone. But the angel said unto him, fear not, Zakaria, for thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. Huyo ni maraika anasema hivyo. Number 14. And thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth. Yes. 15, for he shall be great in the sight of the Lord. Yeah. For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Ghost, even from his mother's womb. Wacha tu pitise hata 16. And many of the children of Israel shall he turn to the Lord their God. Unaona? Kwa hivyo kuna kile kilifanya John the Baptist aweze kuja katika ulimwengu. Yeye ndiye alikuwa mlango na njia ya kufanya Waisraeli wengi waweze kutambua mapenzi ya Bwana. Wacha tu. 17. And he shall go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the heart of the fathers to their children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Number 18. And Zakaria said unto the angel, sikiliza huo mstari, sikiliza vizuri huo mstari, usikie doubt. Wakati ilipoingia ndani ya Zakaria, alinena namna gani? And Zakaria said unto the angel, whereby shall I know this? And for I am an old man, and my wife well stricken in years. Kiswahili, hiyo nitakusomea mpaka na Kiswahili. Ate Zakaria akamwambia maraika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Itajuaje? Kwa hivyo mtu akiwa mzee hajuagi. Unaona vile tunajidanganya? Ndio unaona wazee wengi wanafika kiwango wanaachana na kanisa. Wanasema kanisa sasa ni ya watu wale wadogo. Kanisa yani mtu anakaa na msaba anaenda. Hata sabani anaenda. Anajipikia, anafanya mambo mengine. Lakini anafika kiwango anakataa kwenda kanisani. Lakini hata kama Zakaria alikuwa mzee, yeye hakukosa kwenda, but kuna uzee ulio ndani ya moyo wake. Kuna uzee hata wakati anaenda kufanya ile kazi ya Mungu katika hekalu, ako na uzee fulani. Watu wengi ndani ya nyumba la Bwana wako na uzee fulani. Na wanakuja ndani ya nyumba la Bwana kwa sababu walikuta wazazi wao wakienenda. Hawaendi ni kwa sababu ni mwito. Hawaendi ni kwa sababu ni mwito. Wanaenda kwa sababu walikuta. Bwana asifiwe. Wazazi wakifuata PCA, wazazi wakifuata Well of God Ministry Fellowship, ile niko nayo. Walikuta wazazi wakifuata Catholic. Walikuta wazazi wakifuata The Glory Is Here. Yani makanisa ya hiyo, makanisa yote. Si mioyo inaenda kanisani. Wanaenda kwa sababu.
Traditions imejaa ndani ya mioyo yao. Mawazo isiyo na uungu imejaa ndani yao. Wamefika katika kiwango ya kuona kanisa ni kama vile wako na waliolewa. Mimi niliolewa. Na mimi ni wa fulani. Sasa hivyo ndivyo watu wanajiona ndani ya makanisa. Mimi ni wa SCNS. Mimi ni wa SK, mimi ni wa PCA. Mimi ni wa Well of God Ministry Fellowship. Mimi ni wa hii dini, mimi ni wa hii dini, mimi ni wa hii dini. Watu wanajitanisha na dini lakini ndani ya mioyo yao hawana Kristo, ni wazee. Wako katika uzee ule ulitangulia. Wacha tuone kama neno la Bwana litatufungua jicho kidogo. Neno la Bwana katika kitabu, tutarudi hapo 18. Katika kitabu ya Hebrews. Waibrania, wacha tuangalie pamoja nawe. Nisome na Kikuyu na hata Kiingereza. Kuna kazi ilikuja kufanywa ndio watu waweze kutoka katika mautamaduni yao, katika mambo zao. Katika kitabu ya Hebrews 10. Hebrews 10 inasemaje? Inasema mstari wa hapa kuna mstari nataka tuweze kuangalia vizuri. Wacha tuangalie katika mstari wa mstari wa 6 from 6. Wacha tuone. Mahakima mgosino na makoru tuone ondo wame yale timo oke nagira. Hede eo age kiuga atere. Nie oyo. Degoka. Deine wa ifukulia. Ole ole age kujo. Oro wa kwane ho wa deketo. Gwekala oorea wedaga wegai. Nake oiga oguo. Nake oiga haubere ate. Magogona na mahakima. Na mahaki. Na mahakima agosino. Na mahakima. Ariama konto ne odo wa meya timo wedaga kana ukamake kana ukamekenera kana ukamakenera na monemo marutago ne oria ne oria gwatha neto wathoini heke dokemwe Jesu aso okire ni tondo wakio Bwana ye Kristo alikuja ni kwa sababu ya mambo yale yalikuwa yameandikwa katika sheria. Na hayo ndio ananena, anasema ya kwamba sio hayo itamkamilisha mwanadamu, yale yameandikwa katika sheria. Na ndipo anasema ya kwamba nimekuja roho ayapkan akasema ya kwamba, wacha tuendelee hapo, atemani kitu wado yu. Agisoka akiuga atere. Dego kagweka oulea wewe daga. Nikweheli ya haune onyuma nafata naho. Mahali sasa ninasoma. Hapo dipo nilikuwa nataka uweze kusikia. Nimeanza juu. Dio tuerewe tunaenda kufanya nini. Nikweheli ya. Uhora usio wabe. Nigeza arumie usio wakeri. Hiyo 10 mstari wa nikidataka kusoma na Kiswahili, mstari wa 9 anasema ya kuwa, but then said he bro I come to do thy will of God. He taken away the first, that is he may establish the second.
Kiswahili. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Unaona? Kuna kazi yeye alikuja kufanya. Haleluya. Yale alikuwa yanafanya mtu kama Zakaria ajione akiwa mzee. Uzee udani ya watu wale hawajatambua kazi ile Kristo Yesu alikuja kufanya ulimwenguni. Na unaweza jiuliza, kujiuliza, kwa nini na Zakaria alikuwa ukweli, lakini hakuwa ametambua. Maandiko inatuambia vizuri sana. Walitaka kujua yale yaliyo mbele yao na yale walikuwa wanatabiri juu yake, lakini hawakuelewa, lakini hawakutambua. Kwa hivyo Kristo Yesu pale amesema, tazama nimekuja katika gobo la chuo kuyatimiza yale Bwana anavyoyahitaji. Wakati ule alipokuja, alikuja kuondoa ya kwanza. Ya kwanza ni nini? Ile tumesoma pale juu, yale yameandikwa katika sheria, akakuja kuyaondoa ndio aweze kuleta ya pili. Yesu alikuja kuondoa ya kwanza ndio alete ya pili. Biblia inasema katika Roman 8 ati ya kwanza ilikuwa imejaa udhaifu, yeye akaleta ya pili, ile iliweza kufanya mwanadamu yeyote aweze kutoka katika dhambi. Yesu ndiye alikuja kukamilisha maisha ya mwanadamu ndio iweze kutoka katika hukumu ya dhambi. Zakaria alishikwa na hukumu. Zakaria alikuwa na hukumu ndani ya moyo wake, hata wakati alikuwa anafanya kazi katika hekalu. Biblia inatuambia kwamba alipata uoga, akafadhaika moyoni mwake, mpaka nafasi ya turudi pale Luke 1:18. Katika huo mstari wa Luke 1:18 ndio nataka tuweze kuangalia, unasema ya kwamba Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Zakaria alitazama maumbile. Zakaria alitazama nje. Zakaria hakuamini neno la Bwana kulingana na mapenzi ya Mungu. Zakaria alikosoa neno la Bwana. Ndio ninakwambia, uliamini neno la Bwana na ulinene kuhusu maisha yako. Na hiyo tu ndio itakuwa kifunguo katika maisha yako. Yeye alipinga, naye macho yake ikapofuka. Wakati tunapopinga neno la Bwana, wakati tunapokosa kuliamini neno la Bwana, kile kinafanyika katika maisha yetu, tunakuwa damned. Tunakuwa kama watu, kama maji imefungiliwa mahali, vile haiwezi ondoka. Kile kinakuwa ndani yake ni magonjwa ya kila aina. Yale maji hata yanabadilisha kara yake. Saingine unaikuta ni ya black, saingine ni ya magreeni, zimejaa mavitu zile worms zinaenda huko ndani, vitu nyingi zile zapenda uchafu, unazikuta hizo chura huko ndani. Hivyo ndivyo maisha yetu inakuwa wakati tunapopinga neno la Bwana. Tunazunguka mahali pamoja bila kutambua mapenzi ya Bwana mbele yetu, ya kwamba anatamu
mwa Bwana anatamani tuweze kuyajua ndio tutoke katika kiwango tulio ndani yake tuingie katika kiwango kingine. Na hapo ndipo unakuta mtu kwa sababu ya kutotambua mapenzi ya Bwana anafanya mambo zake. Unamkuta ako katika hali ya kujiaibisha sababu mapenzi ya Bwana ni mgeni katika maisha yake. Bwana asifiwe. Tukimwangalia Zakaria, wakati alipopinga neno la Bwana, malaika alimwambia, Gabriel alimwambia, mimi ni mmoja wa wale wakaao katika wasimamapo mbele za Bwana. Kwa hivyo malaika hakuwa mgeni, Zakaria hakuwa mgeni na malaika. Alikuwa anajua malaika ndio wanatumika kwa nyakati zizo. Ndio walikuwa wanatumwa, wanatumika, wanapeleka ujumbe mahali popote. Lakini hata wakati ule yeye alimuona badala ya aweze kuwa na ujasiri, uoga ndio ulijaa ndani yake. Wakati ule neno la Bwana linakuja, tunalisikia linaingia ndani yetu tukihubiriwa hata na watumishi na huku nje ama makanisani mwetu ama kama saa hii ninahubiri, watu wengi wana doubt neno mara moja, wanashindwa hai kunawezekana na hiyo kitu niliombea miaka 10 ilikwisha. Nakutaka kukuambia kama vile malaika alimwambia Zakaria, ombi lako limesikika. Kwa hivyo kuna wakati aliomba without doubt, na wakati huo ombi lilisikika. Na jana nikakwambia ombi si lazima lijibiwe wakati unapotaka. Kuna appointed time ombi lako linakuja kutimia. Kwa hivyo si ya kwamba ati ni lazima uweze kutimiziwa saa hiyo umeomba. Hapana. Mambo mengine hata yanakawia mpaka 20 years. Hata 30 years. Kwa hivyo ni juu yangu na juu yako tuombe bila kukoma. Tusive moyo. Tuamini neno la Bwana bila kukoma. Tusitazame yale hayajafanyika. Biblia inatuambia mtu mmoja alienda katika shamba lake akapanda mbegu. Na wakati alipopanda alirudi nyumbani. Biblia inatuambia kwamba wakati alipoenda alilala akaamka. Akalala akaamka. Akalala akaamka. Bila kutaka kujua kama mbegu imechipua. Hivyo ndivyo Mungu anataka wakati tunapoamini neno lake. Tusiwe na shaka kamwe ndani ya mioyo yetu. Wakati neno la Bwana limetunenea ndani ya mioyo yetu, tuliamini kulingana na vile limetunenea, kwa sababu hivyo limenena, hivyo ndivyo litafanya. Bwana asifiwe, haleluya. Lakini Zakaria alidoubt. Naye kutoka hapo aka sauti yake ikapotea. Kuongea tena. Wakati tunapopinga neno la Bwana hatuwezi endelea. Ni mambo mengi sana inasimama katika maisha yetu kama vile sauti ya Zakaria ilisimama. Watu wengi hata wanalia, watu wengi wanazunguka huku na kule wakitafuta wale manabii watawaambia mambo zao kulingana na vile wanataka. Lakini hata wakienda hawana suluhisho wanapewa. Kwa nini? Kwa sababu wanazunguka kwa sababu ya tamaa. Tamaa ndio inawasunguza. Wanataka kujua ni nani aliwaroga. Wanataka kujua ya. Na kile wanataka kujua hawana suluhisho yake. Na wakijua, na kwa sababu hawajajengeka ndani ya mioyo yao, itakuwa shida katika familia, itakuwa mateso katika familia. Haleluya. Ndio unazunguka, mwishowe unasema wachana na makanisa, wachana na watumishi, wachana na haya na yale. Sababu kile kimekupeleka ni tamaa. Bwana asifiwe. Zakaria alikuwa anafanya kazi ya Bwana kwa sababu amefanywa kuwa kuhani. Yes, ni watu wengi sana hata makanisani wanafanya ile kazi, wanafanya hata kama ni ya uimbaji wanaibisa kwa sababu wao ni waimbaji. Tunahubiri watu wengi
Kwa sababu tunajua tunajua kuhubiri. Hatuhubiri kwa sababu tumechaguliwa na kuwa na mwito takatifu, mwito takatifu. Yeah, a special. Kuna watu wako na special calling. Special calling. Na wakati utakapotambua mwito wako si wa kawaida, hautahubiri ndio upate pesa, hautahubiri ndio uweze kuwa na watu wengi, utahubiri ndio upeleke watu katika ufalme wa mbinguni akiwa mmoja. Haleluya, Bwana asifiwe. Ya yeah. Awe mmoja tu umfikishe katika ufalme wa mbinguni. Kuwa na watu wengi sio kusema ya kwamba wewe ndio mwito wako unaonekana umeitwa. Hapana. Kuitwa sio kuwa na watu wengi. Kuitwa sio kuwa na watu wadogo. Kuitwa sio kuwa na pesa nyingi ati ndio uonekane kweli Mungu anakufanyia kazi. Hapana. Kuitwa sio kuwa na utajiri. Hapana. Kuitwa special calling ni ile inafanya mtu mmoja aingie katika ufalme wa mbinguni bila shaka yoyote, bila uoga wowote, ati yeye amesimama na kuyatambulisha kazi ya Kristo Yesu ndani ya ule moyo wa yule mtu. Na wakati ameitambulisha, yule mtu anapokea wokovu kamili na anahesabiwa kuwa mmoja wa wale Mungu amewaita wanao. Bwana asifiwe. Tunaona Zakaria alitazama miaka. Miaka ndiye ilimtiza, ilifanya aweze kufadhaika. Alitazama miaka ya bibie. Akatazama miaka yake hata yeye. Akaona ya kwamba haiwezekani. Nakwambia mtu wa Mungu, usijipime na miaka. Usijipime na umaskini. Usijipime na urembo wala kuvaa. Usijipime na mali uliyo nayo. Usijipime na kujua Biblia from Genesis to Revelation. Na usijipime na kuomba na kufunga kwa siku nyingi. Please. Please. Jipime na kama unatambua mwana wa Mungu Kristo Yesu, ile kazi alipokuja katika ulimwengu huu kuifanya, kama imekubadili hiyo kazi. Sisemi mambo mengi. Ile kazi alikuja kuifanya ulimwenguni, kama umeitambua, kama umeijua, kama unaelewa hiyo kazi, sababu hiyo kazi aliyoifanya ya msalaba, kufa, kuzikwa na hata kufufuka siku ya tatu, hiyo ndiyo ki ya kufanya wewe uweze kuelewa na kujua na kutambua mapenzi ya Mungu katika wokovu na katika mwito wako. Sababu wale wameitwa na Kristo. Haleluya. Wale wameitwa na Kristo. Wale wameitwa na Mungu. Wako ndani, walikufa pamoja na Kristo, wakazikwa pamoja na Kristo, na wakafufuka siku ya tatu pamoja na Kristo. Na sasa hivi tunapoongea na wewe, mahali Kristo ako katika mkono wa kulia wa Baba, hapo ndipo na wao walipo. Yeah. Bwana asifiwe. Ni kwa neema tunatambua kazi ya Kristo. Amesema katika Hebrews, nimekuja kuondoa ya kwanza sheria na Musa. Kazi yote ilifanywa from Genesis to Malachi.
sio fanana na kusudi la Bwana kulingana na vile alikuwa amehakikisha. Akaja kuweka ya pili ile itafanya mwanadamu yeyote mahali popote alipo akitambua hiyo kazi ya Kristo ataieneza ikiwa uzima ndani ya mioyo ya watu. Haleluya. Na chini inasema, and the angel answering and said unto him, I am Gabriel that stand in the presence of God, and I am sent to speak unto thee and to show thee this glad tidings. The malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasa habari hizi njema. Habari njema ni nyingi sana katika ulimwengu. Na kila siku mtu akosi habari njema, lakini ile kamili habari njema ni ile imetoka katika kinywa cha Mungu. Na ndiye gospel, the work of Christ. Sio hizi zingine zote tunenapo juu yake, hapana. Good news ni za aina nyingi. Hata kupata mtoto ni good news. Kuwa na kubarikiwa na fedha nyingi ni good news kulingana na ulimwengu. Bwana asifiwe. Lakini hiyo haihesabiwi kulingana na ile inayotoka katika kinywa cha Mungu. Hiyo ndio good news. Bwana asifiwe. Good news ni ile imetoka katika kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unajitazama na unajiangalia ukifikiria, kwa sababu sasa maboyo fulani na fulani yamefanyika, sasa wewe uko yati, hiyo ni good news, ni part ya good news, lakini sio ile itokao katika kinywa cha Bwana. Na malaika akatofautisha yale aliyoyanena, hiyo ndio inaitwa good news. Bwana asifiwe. Nasema nini? Na wakati ule hiyo mstari wa 18 tukiangalia pamoja nawe, tunaona ya kwamba wakati alipo 18 to 20 inasema, number 20 ndio tujasoma, and behold thou shalt be dumb and not able to speak until the day that those things shall be performed, because thou believest not my word, which shall be fulfilled in their season. Tayari wakati alipokuwa anaongea, Elizabeth alikuwa na mimba. Elizabeth alipata mimba kwa sababu msemo wa Bwana. Bwana kusema jambo anakuanga amehakikisha. Bwana alikuwa amesha prepare, na preparation ya God inakuanga imefanyika tayari. We, kwa hivyo, kwa sababu ya Zekaria kutoamini, Biblia inatuambia alifanywa damu. Natazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuya sadiki maneno yangu,
nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Yes, the appointed time. Usiwe na saka na kunenea asubuhi ya leo. Najua uliomba miaka tano imekwisha. Ombi liwezekana, but appointed time. Bwana asifiwe. So Biblia inasema sitaweza kujua. Sasa kusema sitaweza kujua, hiyo sio shughuli yako. Shughuli yako sio utajuaje ama utawezaje kujua. Shughuli yako ni kuamini hivyo amesema. Your work is to believe what he had said. Kwa hivyo shughuli zako si kutaka kujua utajuaje. Shughuli zako ni kuamini yale niliomba tayari imesasikika, tayari imezapokelewa. Ni kugoja wakati ule ufaao wa kutimizwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati tunanena mambo kama haya ya Zakaria, tunaona tukiwa katika roho. Kumbe tunamudhiaki Mungu. Kumbe tunapinga neno la Bwana. Kumbe hatujui tusemapo. Haleluya. Naye akaambiwa utakuwa damu mpaka wakati ule ule mtoto atazaliwa wakati wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu yenyewe ilifaa, kwa sababu hata wakati pengine angetoka katika ile kufanya kazi yake, angeenda kunena tofauti na huko. Angeenda kunena tofauti. Vile wakati wote hata neno likihubiriwa kanisani, tunalikosoa. Tunakosoa mwenye kulinena, na hatujui ya kwamba ni kutumwa, ametumwa. Aje alinene kulingana na vile amelinena. Si lake. Hata saa hii ni kutumwa. Kwa sababu wekupendwa na Mungu, na anataka kukuhakikishia kazi yake inaendelea kufanyika ndani yako. Lakini na kukuonyesha ya kwamba kuna upendo special Bwana anapokupenda naye. Lakini moyo wangu na moyo wako hazitaki kutosherea katika hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Ananena tofauti na ananena kinyume saa ile Elizabeth tayari yu na mimba. Hata wewe una mimba ya mambo mengi, lakini una doubt. Una doubt. Kwa nini wa doubt kila uliomba? Kwa nini una doubt kila uliomba? Kwa nini una doubt jambo lile uliweza kuinama mbele za Bwana na ukamwambia haya na haya na haya na haya na haya? Mtu wa Mungu, katika kitabu ya Proverb, nilikuwa ninaangalia jana katika kitabu ya Proverb, nikaona ya kwamba Proverb what? Proverb 18. Proverb 18. Katika kitabu ya Proverb 18 kuna neno mahali pale, ningetaka tuweze kulitazama pamoja nawe. Tuweze kwa Proverb 18. Proverb 18. Tuangalie mstari wa 21. Tuone. Death and life are in the power of the tongue, and thy that love it shall eat the fruit thereof. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wa upendao
watakula matunda yake. Hey! Sasa watu wengi wanasemaga ya kwamba, ama tunasema ya kwamba Mungu hajatubariki, Mungu hajatukumbuka, maisha yangu si sawa, I'm broke. Kumbe wewe ndio unajitabiria kulingana na vile ulivyo, itafanyika. Wakati tunanena mambo mengine, ulimini mwetu, Biblia inasema death and life are in the power of the tongue. Kwa hivyo wewe, matamko yako ya kuua, kutamka kwa Zakaria ya kwamba nitajuaje bibi yangu ni mzee, alijifanya damu. Sio malaika alimfanya, alikomeshwa mara moja, ataona lakini hataongea. Ataona mambo ikifanyika, ataona mimba ya Elizabeth ikiendelea kukua kubwa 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 mpaka siku ya mwisho. Haleluya. Hata jina hatasema John, ni kuandika ataandika. Wakati ule gai we, najihurumia na ninakuhurumia kwa sababu ya vile tunanenaga kuhusu familia zetu, kwa sababu ya vile tunanenaga kuhusu maisha yetu. Kukienda kidongo kobo ama vibaya, jambo likikuja against, tazama vile tunanenaga, tazama vile tunakosoa mambo mengi na maishani, tazama vile tunaangalia inji yetu, tumeikosoa tukaikosoa, sasa imeachwa usti, tumeitoa nguo. Wakati tunaitoa ni sisi tunajitoa. Tunafaa kunena positive, not negative. Na maishani mwetu tuanena negative every time, hata kuhusu watoto wetu, kuhusu wake wetu, kuhusu wazazi, kuhusu hata mashamba tunayolima. Kila wakuka kakagoda kaka mandeka hejue. Gatike hejete. Mbunda wakwa dumera gaa bebe. Wede goma. Ona bebe no imere. Lakini kulingana na vile unatamko la mdomo wako, na mawazo yako vile umeitune, itafanya hizo vitu zote sikose. Kwa sababu ulimini mwako hapo ndipo kuna nguvu ya kushalisha na hata ya kufanya mapooza. Nguvu ya kuua na ya kufanya kuishi. Uzima uko mdomoni mwako na kifo kiko ulimini mwako. Wanena nini kuhusu biashara yako? Sasa hii watu wanasema biashara zimeharibika. Ni mdomo wako unashuhudia. Washuhudia na mdomo wako. Imeharibika. Itaendelea. Times 4. Times 10. Ile tu unaendelea kuongea. Haleluya. The power is in your lips. The power and death is in your tongue. Haleluya. Siku moja mtu anaitwa Joshua. Wakati Joshua, Musa aliambiwa ambie Joshua, sasa ni wakati ukuta unafaa kuangushwa. Joshua akashika nafasi ya kuwapeleka Waisraeli, wana wa Israeli waende wakazunguke ule ukuta. Ni wakati ule Joshua alipewa kibali ya kuwaongoza wana wa Israeli. Na kwa sababu Joshua na wana wa Israeli walikuwa wamesunguka 40 years in the wilderness. Na kule katika wilderness walifanywa mara mingi kuwa damu kwa njia za kitu tofauti, kwa sababu ya malalamiko walikuwa nayo mbele za Mungu. Sasa walikuwa wamelearn a lesson
ya kwamba wakati wowote Mungu anaponena tunafaa kutimiza mapenzi yake. Na walitambua malaika wa Mungu ni viongozi wanaowaongoza, lakini leo hatutambui malaika wa Mungu ni wale servants tumetumiwa katika maisha yetu waweze kutuongoza na kutuelekeza. Ndio wakati wowote ule tutaweza kuatii kuona what they carried, tutabarikiwa. Na wakati wowote tutaweza kuwa disona kwa wao, hatutabarikiwa, tutakuwa damned. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wakati walichukuliwa na Joshua walikuwa wamelana lesson. Kwa hivyo hata wakati ule walifika katika ukuta wa Yeriko ndio waweze kuubomoa, Joshua akawaambia, munazunguka mkiwa mumekimia, mkimie, akawafanya damu. Bwana asifiwe. Na wao wakakimia kwa sababu walikuwa wamelana lesson in the wilderness 40 years. Sababu waliona watu wengine wakiwa lewd, wakiuawa tu, wakikufa mbele zao. Nao wakasikia sauti ya Joshua. Akawaambia shut up. Na wote, hakuna mtu aliongea. Walizunguka ukuta wakiwa. Bwana asifiwe. Tusiposoma learn lessons in our lives, watu wa Mungu, hatutatambua mapenzi ya Bwana na hatutatambua kazi ya Bwana katika maisha yetu. Walikimia na wakaambiwa wasunguke wakiwa wame keep quiet. Wame sat up. Yeah. But walikuwa anakumbuka yale yalifanyika wakati wa Moses. Watu wengi walikufa, 3,000 people walikufa kwa sababu ya kutotii. Yes. Wakati waligaramika wakati wa Musa, wakamgaramikia Musa na Mungu, nyoka wa moto walitumwa. Na wakati waliambia Mungu wa Moses aweze kuomba kwa Mungu aondolewe, Mungu akasema hakuna kuondolewa. Waambie watasame nyoka wa shamba. Ya, kutasama nyoka wa shamba ni kuambiwa kimya na ukubali uongozo. Kimya. Nani aliwaambia haitaondolewa? Moses. Kuna Moses katika ndani ya your life. In your life there is a Moses. Hallelujah. Katika maisha yako kuna Musa. Katika maisha yako kuna Joshua. Na ukikosa kuwasikia, ufanye kitu tunaita disona, what they call it, na kuambia mtu wa Mungu, utakuwa dafu. Utaregret your life. Kwa hii wabomu. Bwana asifiwe. Sio ate Zakaria alikuwa na furaha akitokea kule Hore Place, akiwa haongei, watu walikuwa anamuongelesha na nakimia, sikupenda kwake. Nikiri amekutana nacho na kukikomesha, kabiwa hiyo utarana reso. Watu wengi wako katika kurana reso katika maisha yao, sababu wamekataa kusikia sauti ya Bwana. Wamekomesha, wameingilia wame machaches.
wamedharau watumishi wa Bwana wale wamewekwa mbele zao, wamedharau kazi wamepewa. Sasa wanashindwa nifanye aje, sina mbele wala nyuma, mateso imekuwa mengi. Haleluya. Sijiulize, rudi katika makutano ya njia, mahali mliachania na yeye. Tengeneza njia zako tena mara ya pili, tengeneza njia zako, rudi katika nafasi ile ya kwanza. Bwana asifiwe. Na utakutana na mapenzi ya Bwana. Wakati walipozunguka ukuta, walizunguka, walisoma, walilana na lezo na hata mahali pale, na wakajua yes, kumbe hata kukiwa na katika nafasi kama hii, hata tukiwa tumekimya, kumbe kuna kazi inafanyika. Yes, jambo lolote likujao maishani mwako, soma, soma kitu. Wacha kuiachilia, wacha kusema ni kawaida. Imekuja ndio uweze kulana lesson. Imekuja kukufundisha. Zakaria was mute until John the Baptist was born. Watu wengi life yao imekuwa muted. Maisha yao ya kiroho imekuwa muted. Bwana asifiwe. Kazi ya mikono yao imekuwa muted. Rind. Ni heretic. Sababu ya tamaa na malingo iliyo ndani yao. Hawaoni kazi ya Bwana, wajiona wao wenyewe. Wakati ule waliuliza jina la wa mtoto, Zakaria aliitiza mahali pa kuandika. I wrote down. His name will be the grace of God. Jina yake itakuwa neema ya Bwana. John. John. Yes. Wacha tuangalie pamoja nawe, na ninaona kama ndio itakuwa ya mwisho. Hiyo ingine tutaendelea nayo kesho. Katika kitabu ya Luke, hiyo 1:26. Luka katika 26. Luke 1:26. Luke 1:26. Tuone nayo hii inatuambiaje. Tunaliganishiwa mambo mawili yalifanyika wakati mmoja, siku moja. Sababu wakati ule Gabriel alitoka kwa Zakaria, alienda kwa mwanamke mwingine. Wacha tusome 26, inasema, and in the sixth month the angel Gabriel was sent from God unto the city of Galilee named Nazareth. Mwezi wa sita, Elizabeth akiwa na 6 months, mimba ya miezi sita, Mungu akamtuma Gabriel. Akamtuma Gabriel. Alimtuma malaika Gabriel. Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti. 27. Akasema, to a virgin exposed to a man whose name was Joseph of the house of David, and the virgin name was Mary. 28. And the angel came into
unto her and said, Heal thou that art highly favored. Hallelujah. Leo, nataka tuweze kujua ya kwamba we are highly favored. Kwa nini si ametumana? Ametumana tujue na tuelewe ya kwamba we are highly favored. Bwana asifiwe. Ndio tunasoma. Favored. The Lord is with thee. Blessed art thou among women. Number 29. And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation that should be. And the angel said unto her, Fear not. Makati maraika anawafikia. Sababu anajua hata yeye si kidogo. Anawaambia fear not. Usiogope. Usiogope Mary. Fear not, Mary. For thou hast found favor with God. Number 31. And behold, thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son and shalt call his name Jesus. Number 32. He shall be great and shall be called the Son of the Highest. And the Lord God shall give unto him the throne of his father David. Number 33. And he shall reign over the house of Jacob forever. And of his kingdom there shall be no end. Number 34. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? 35. And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore, also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Ebu tazama pale. Wakati alitokea, Zakaria alimwambia, ombi lako limesikika. Kwa hivyo, tayari alikuwa ameomba. Lakini ya Mary, hakuna kitu kama hiyo unaweza omba aje. Hata hakuwa nafikiri, hata alikuwa msichana. Ndio anauliza, kunawezekanaje na mimi sijui mwanaume. Sababu si yobi aliomba. Ni neema imemfikia. Na diya naabiwa ya kwamba. You are highly favored. Na mimi nataka tuweze kuingia katika ile neema. Neema wakati inapokuja maishani mwetu. Si kitu tunatarajia. Na si kitu tunakuwaga tunajua. Neema ni kitu hakijua. Yani kinakuja tu. Hata hakijulikani, hata wewe hauwezi fikiria. Mary. Yeye hakuomba. Lakini Zakaria walikuwa wameomba. Doubt hapo ndipo iliingilia. Ni kitu ameshaomba. Ni kitu ameshaomba lakini. Ame doubt the answer ya ombi yake. Lakini Mary hakuwa ameomba. Sababu hata kitu kama hiyo, kitu hakijulikani, Yesu ni nani? Kuzaa mtoto asio na mzee ni nini? Anaweza omba aje? Na mtindo ni lazima uwe na mume ndio uzae. Sasa hapa hana. Si unaona? Ya. Number 36. And behold, thy cousin Elizabeth, she has also conceived a son in her old age. And this is the sixth month with her who was called barren. Maraika akaanza kuambia Mariam, Mary, hata kazini yake, kwa hivyo walikuwa related, hata kazini yake, ako na mimba. Na iko na miezi sita. Akamwelezea vile kuko.
yule mwanamke alikuwa anaitwa tasa. Wewe hauna utasa wowote wa kimaisha na wa maisha ya rohoni, hata maisha ya mwilini. Utasa uko akilini zako. Toa utasa ndani ya akili zako na moyo wako. Wewe ni tajiri ya Bwana katika maisha yako ya kiroho na hata ya kimwili. For with God nothing shall be impossible. Naye akamwambia, kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Elizabeth mwenye utasa ako na mimba. Wewe hauna mume, lakini utazaa. Nika unaona maneema, jambo haiwezi fikiririka, ndio inafanyika kwa wakati huu, na hiyo ndio inafanyika katika maisha yako. Odota gesi ile kani gworoka gwekeka muturira ine waku na no gworekeka muturira ine waku nginya thaici. Kiriore duo nimetikire kweheria umaskini katika maisha yako, doubt ndani ya akili zako na ndani ya moyo wako. Huu ni wakati wa kupokea neema, si wakati wa kufanya ndio upate. Tikahinda la gweka niguo nyone kana niguo ndoge, nikahinda la gutonga hatari na wira wakwa. Ni ngumu sana, lakini kama tunaweza elewa. Bwana asifiwe. Sisi ni nyakati zetu ni za Mariamu kupokea mambo bila kutarajia. Mambo inaonekana yenyewe haina ya haijulikani aje maundo mekeriga aje maune motura trawe trawe mwini mwaro kwa kina tere maundo matare mono maundo matare maibuo maundo matare ma tonya angoro inesiando ni mongaya. Unaona, ni mongai atondekeire andu ake, ni mongai atoigeire, ni mongai yigire andu ake, ni mongai yigire andu ake, ni mongai yigire andu ake mamo. Unaona, hapa sasa si wakati wa kusema nitafanya ndio nifike mahali fulani. Ni wakati wa kutarajia mambo isiyo julikana. Bwana asifiwe. Number 38, tunafika hapo, tutakuja kuirudia kesho hiyo, ndio tutateremka nayo kutoka kesho, part 3. And Mary said, behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word. And the angel departed from her. Kesho, tutaona tofauti ya majibu ya Mary na ya Zakaria. Kesho tutayatazama majibu ya Mary na ya Zakaria, vile kila mtu alimjibu malaika wakati malaika aliponena. Kwa hivyo kesho tutaanzia hapo, ndio tuweze kuteremka na ndio tuweze kuona maisha yangu na maisha yako, kama vile tumeambiwa na Proverb 18:21. Katika ulimi wako kuna kifo na kina uzima ama uhai. Na usipo elewa hivyo na kutabua hayo, please my dear, utakuwa maisha yako imekuwa ni kama maisha imekuwa ruined, ama ni kama maisha yako imekuwa suck up. Bwana asifiwe. Usikubali kuwa muted kwa sababu ya kitu kidogo. Kuamini tu the word of God ndio uanze kukula matunda ya mti wa uzima. Uzima umo ndani yako na mapenzi ya Bwana imo ndani yako. Ni wewe sasa ukule neno, usome neno, uliamini neno, uombe kupitia neno. Ndio sasa yani kupitia kuamini neno ndio sasa uanze kuchipua yale yamefichwa ndani yako. Mimi maisha time yangu imekwisha, please, na ninataka tukubebe pamoja. Acha tuombe.
Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, na kuinua Bwana na kutukuza mfalme wangu, wewe ni mkamilifu. Santi ni kwa sababu ya kutuonyesha vile tunavyo live our life kupitia nguvu iliyo ndani ya dini zetu, kuonyesha kwamba sisi ndio tunaweza fanya maisha yetu iweze kupanuka wala kumalizika. Sisi ndio tunaweza fanya tuweze kuendelea mbele wala kurudi nyuma, kupitia tu kuamini neno lako. Neno lako ni uzima, na neno lako ni taa, na neno lako ni nuru ya kufanya tukaweza kujua njia vyema na kutabua mapenzi yako vyema. Asanti ni kwa sababu ya vile tumesoma kwa katika nafasi ya Zakaria, na sasa tunaenda kuisoma ya huyu mwanamke anaitwa Mary. Sasa mfalme, ninaomba mtakatifu mwenye uwezo na nguvu, yote inatufundisha vile tunavyohitajika kukaa maishani mwako. Hakuna hata mmoja uliweza kumpoteza, wote uliwafanya kulingana na vile ulikuwa unakusudia. Nikiamini ya kwamba hata sisi siku ya leo, hakuna mtu atapotea hata mmoja. Hakuna mtu wewe unaweza chukia, kwa sababu wewe hauna chuki ndani ya moyo wako. Wewe hauna ubaya wowote na mwanadamu. Maisha yako Bwana unataka tu yani kusupply. Maisha yako ni kusupplya katika maisha yetu. Lakini sisi hatuna ile nafasi ya kusikiliza na hata kupokea tukiwa na imani. Tunataka kupokea kulingana na vile mioyo yetu inavyotaka, na vile sisi wenyewe tunavyoona. Naomba Bwana tusaidie kuondoa mioyo yetu na akili zetu, ndio tupokee kutoka kwako kulingana na vile Bwana wewe unavyotaka. Mariamu hakubishana, alisema na ifanyike kulingana na vile wewe upendavyo. Bwana wetu na Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu na uko ndani yetu kutushughulikia, kutupeleka na kutuonyesha njia ile kamili tunafaa kuipitia. Asante Baba wetu, wewe umetulinda na ukatuhifadhi mpaka siku ya leo tu hai, ndio tuweze kusikia sana na kutenda kulingana na vile upendavyo. Asante Bwana wangu na Mungu wangu, kwa uzima wako Bwana. Ninaamini ya kwamba watu hawa wataamini na wataweza kuelewa kusudi lako katika neno lako, ndio waweze kufunguka macho yao ya kiroho, waweze kutambua kwa nini uliweza kumleta Kristo Yesu, na kwa nini kazi yote ile alifanya ilifanyika, na kwa nini alikuja kutupa uzima wa milele mfalme, kwa sababu ya pendo lililo ndani yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba sisi wote na tumeamini. Amen, amen, amen. Nampenda sana. Nampenda sana, na mbarikiwe wale wote tulikuwa pamoja nao. Na Mungu kibali chake kili pamoja nasi. Mahali popote tutaenda na chochote tutapokapo nena kupitia neno, kuna watu tunafungua na wana macho yao itaanza kuona, na midomo yao ilikuwa imevumbwa itaanza kuongea. Bye bye.